Hey, Wakisi, ni special moment sana leo niko na president wa comedy Afrika yote. Rico, hey. Nashukuru sana mimi nashindwa kitu tutasema. Asante maza. Apart from kukuona stage na kwa TV, nafurahi sana kwamba leo uko ndani ya Ndizi TV. Live kabisa. Live. Piga watu story. Sasa mimi yangu ni very simple. Kama president of entertainment in Africa, niko hapa ku approve na ku endorse Ndizi TV kwa sababu inaanzishwa na vijana wawili mazi. Hebu twist camera kidogo tu. Kidogo TV side side. Mudosi ndio huyo. Na mudosi mwingine ndio huyo. So guys, we are calling upon Kenyans and East Africans starting with Kisii. Mazi ndio kitu tutasema mazi. Saizi ndio ya digital. Vijana wanajituma. Mimi kama president wa entertainment na approve na endorse Ndizi TV. Na kama uko out there mazi, wewe ni content creator, tukuwe na TV zetu maze, hivi ndo venye hizo zingine zilianza, and we are taking over this space. So kama ni musician, peleka ngoma yako Ndizi TV. Kama ni comedian, peleka, kama ni mungai, leta interview yako Ndizi TV. Ni watu liata kama YouTube channel, subscribe maze, subscribe maze to Ndizi TV, na pia tuko kwa TV. Tuko kwa TV, tuko kwa Go TV, unatupata na 195 kwa nini? Naitwaje? Smart Times, unatupata 195 Star Times 195, Go TV 824. Na hizo zingine zote za free to air. Na tunakuja Nairobi January. Mhm. Ama namna gani? Tunakuja na ubaya January. Bas. President anawalika. Bantu nyo lile bwana, gwenda we finya hiyo kitu bwana. Wacha kuniangalia, toka hapa wewe enda usubscribe. Wewe wacha kuangalia video, enda usubscribe. Wewe enda usubscribe. Wewe. Enda. Go, wacha toka hapa enda wewe. Wewe enda usubscribe. Naye.